kwa na wewe hapa. Kabla deal, simeniambia deal bwana wako. Ameenda kazi. Arudi saa hii. Arudi saa hii. Arudi kwa kitu saa ngapi hivi? Anarudi kitu saa moja hivi. Saa moja? Mm-hmm. Saa moja mezi nipata hapa nda kondisha kampu ni banja banja na wewe. Ni at least. Tuende, sindio? Hata ni mfraia. Mfraia? Bana, kule mwana hizo miwa hali. Tuende. Nivanyali na kongatini na kupenda. Wale una nibambango. Hadi pia mimi. Mwe kongatini menipenda pia wewe. Mimi na kupenda. Uwezi kuna nicheza? Siwezi. Sure? Sure. Unajua mimi nakupenda. Lakini yeye ndaaminiaje? Ah. Yo, labda mimi nikupenda. Mimi nakupenda sana bwana. Sawa, sisi tunaweza panga siku ya harusi yetu ama. Tutapanga tu. Tupange. Unajua. Mimi nilikuwa nimeona tupange tu hiyo harusi tu. Kama siku gani hata siku yoyote hadi Sunday na kama. Sasa si utatoka tu hapa kwake. Kwenye place nye haizi tupata. Kwenye haizi tupata. Sami plan yangu likuwa hiyo. So hata nifraya. Kwa fiti yo plan. Kwa sababu. Kumefanya hata nikafraya. So hindi sana kuja kwenye tembele. Ya kwa tuna kama. Lakini umeniambia umza hizi kama. Sindiyo? Kama msa hii. Temu yake bado. Unajua bado aneza nipata hapa kwenye ngori. Apana. Alipate kwa wake? Haizi. Haizi. Saki kupata mingajembe nitafanya. Hazina kinipata. Akikupata mimi nitakutetea. Hawezi nipiga. Hawezi kupiga mimi niko hapo hivyo. Si mimi nitakutetea, siwezi kubali nione ukicheka. Lakini hadi mimi siwezi kubali anipige sana nipigie. Wewe si mpendangi. Mimi si mpendi, mimi nakupenda wewe. Hadi mimi bebe mimi nikupenda. Hata hadi mimi. Sawa, hiyo Sunday na kama. Tunaweza panga hiyo mipango. Tuone plate code, tuende hadi kwa wazazi wako. Kwa wazazi wangu? Yeah. Si basi utafanya hivi, si utakuja then twende wote kwa sababu mimi sina kwa mzazi. Twende wote. Twende wote ndo mimi nikimwambia ati mzazi kwa hivi na hivi, ataanza kuniuliza maswali yasiyo na. Niko hivyo sasa. Yeah, lakini babe walai, mimi na mwanga tu nimekupenda tu sana, nimenyadi. But wazazi wangu utawajua, si tumesikilizana, utakuja then wote twende. Twende kwa wazazi wangu. Nakuja alafu sasa hivyo wote. Tuende kwa wazazi wako ama tuende kwa wazazi wangu? Tunaanzia na kwako, si ndio wazazi wako? Tunaanzia na wazazi wangu. Tunaanzia na kwako, alafu tuende kwetu. Kwa sababu anasema ladies first. Sasa ni hivyo sasa at least. Bana. Sasa ni kuliruki kuja, utakuja ni kiaje? Unajua kuna maswali utaulizwa na wazazi wangu. Swali kaa gani? Si unajua azini kama kijana kitaka kuona kwenda kuna msichana, si kuna maswali huwa namuuliza. Yao maswali nataka kama umejipanga, ujue ni maswali gani. Mimi nataka babako anakuwa mkali, si ndio? Si mkali sana. Si mkali. Lakini ukiongea naye vizuri mtaelewana. Hadi mamako? Mamangu hapana, mamangu ako sawa. Lakini shida ni babangu. Shida ni babako? Dad ni mkali sana. Asi mimi ndoongea tu na yeye tu. Tusikizane, unajua tukisikizana na baba yako pita kuwa fadhali, si ndio? Yule akinipata na wewe. Si yetu anajua tu. Atajua tu. Sasa hiyo Sunday tunaenda hivyo, si ndio? Alafu hiyo Sato ingine. Twende kwetu. Kwani twende kwetu. Sasa tunaanza na kwenyu. Tukitoka hapa kwenyu tusikizane, alafu twende kwetu. Na uko na wazazi wote? Mimi sindia, mimi niko na wazazi wote. Na wewe? Hadi mimi. Sasa na I think watako sana, wataelewana tu. Hadi wanachelewa walipitia tu hivyo. Walipitia situation. Ni hivyo tu. Mkiwa inaogopanga ni nilipatikana hapa na bwana wangu. Haizileta shida. Nitajua vile nitafanya. Temi yake bado. Temi yake bado. Hiyo sasa tabii tukaikae hapa tuna wewe. At least hata nilikuwa nimeboeka badala. Wao wangu umeboeka? Nilikuwa nimeboeka, at least nimekuwa nikafurahia. Baadaye hadi mimi nimefuta hiyo. Nakupenda tu sana, Pete. Hadi mimi. Nabidi hadi kesho nitafutia tuende tutembee.
mzee amefika. Acha hizo. Amefika. Nani? Mzee amefika. Bwana. Amefika. Kasi. Karibu. Habari ya leo. Mzuri sana. Mshinda aje. Nimeshika salamu. Nakwambia siku ya leo si ngumu. Karibu. Niko karibu nyumbani. Leo nimetayarishiwa nini? Nilikuwa tunakula kula pivi miwa. So tunaweza kula. Karibu asante sana. Kazi umeshindaje huko? Kazi nakwambia fundi wanasema ati mazoea lazima iongezwe. Ndio ni gharama kwetu. Kazi ni ngumu. Lakini ni hivyo tunikubambana na hii life hivyo. Hiyo ndio maisha hiko. Na niliacha mnaenda hivyo chama, mlipatana na mama nani? Sijapatana na yeye. Mimi nimeboeka tu kwa nyumba hapa hivi hata. Nikaamua nikanua tumiwa nikule tu pole pole. Sijui niamke hivi kwanza nende nioge. Kazi ya leo imekuwa na joto. Kuoga? Sawa. Tanijipanga. Si kwanza tukaekae usiende kwanza. Si tukaekae kwanza. Ai, tukae nini? Tukaekae kwanza. Sitakaa hivi nikinuka, lazima niende nioge. Ama sasa unaenda hivi? Naenda hivi ama tabeli yangu imeweka huko nje? Nimeweka nje. Na kitambaa hiko? Labda nitaleta tu. Sawa. Ni sawa. Nilikuwa nafai kuweka kuchukua paper color certificate fulani nipeleke pale nyumbani. Lazima itabidi niingie kwanza, hebu tulize. Unani? Jana kuja hapa. Unani? Unani? Jana nani? Tutaka wapi? Hapana, unani. Ngoja nijieleze. Nani? Mimi nijieleze. Ngoja nijieleze. Rafiki yake. Umetoka rafiki nini? Ngoja. Hapa ni rafiki ya nini? Rafiki sange kwa mimi kuita mbele. Huyu ni rafiki yangu. Huyu ni best yangu. Tangu lini? Jana mbele huyu rafiki. Unaitwa nani? Angekuwa mikiti hapa kama ni rafiki yangu. Malizana basi na mimi. Sema tu ni best yangu. Unataka ni acha jana. Huyu ni best yangu. Ondoka. Ndio kana mimi. Mbona yeye analeta unga tena analeta mtu mwingine? Huyu rafiki yangu. Rafiki yako namba 1 unajificha. Kuja hapa. Wewe. Ndio kata fadhali. Acha na mimi. Unataka nini toka basi? Unakwenda. Toka. Wewe acha na mimi. Unataka nini? Unakuniburuga kwangu. Unaniburuga kwangu. Pole pole mambo nikutengeneza nini mbaya? Nikutengeneza nini? Mimi nakupatia kila kitu na ngangana nakupatia. Unakujua unanicheat na mtu mwingine. Na ungeniuliza wewe ni nani basi? Mbona unamficha? Angekuwa ametoka. Hapana Azim, angekuwa miketi hapa hivi ungeanza kufikiria maana yake nimemficha hapa gani miketi hapa hivi. Kama ni rafiki anafaa kutokea. Hapana. Hapana, enda pole pole. Na kwanza unakulamiwa. Wengine sema toka wapi? Sana mimi nini? Enda pole pole. Kwani nyamaza, nyamaza, usimshike. Pita, pita. Usimshike. Kwako ni wapi? Suko na tuko. Unaona na mipaka. Tunakana mipaka. Acha tana. Niachilie sana mimi nini? Pita. Nani usinichania nguvu? Unanipigania na mwanaume. Tana mimi. Mwanaume umjui. Tumekaa na wewe miaka yote. Sija hapa. Tulia moyo wangu mimi niende. Nini sasa? Pita. Pita uone. Pita. Angalia na kuua. Pita. Mimi naenda mimi. Usimguze. Nitaona mimi usimtapatana. Sijapigia ganda hapo chini. Ni nini? Ni maneno gani? Na kule hivyo vyote tena unakuja kunidanganya na maneno. Hapana, sorry, sorry. Sasa ungeketi tutengeneze maneno. Maneno gani? Wewe unatokea na kuja naleta chakula na ngangana. Unaona nyumba difuki hadi moshi. Huku takula rita pikwa. Sorry basi. Na mbona unaficha? Sorry. Utajielezea aje? Mmekaa naye miaka ngapi? Hapana, tujakaa naye sana. Hiyo ni unanidanganya. Hapana, sikudanganyi. Nini imeendelea? Kuna kitu imeendelea? Hapana. Amko mna amejificha hakuna kitu inaendelea? Hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Ndamini unasema aje huko? Azin alikuwa anaenda hivi. Alafu Azin akasikia kitu kama inamwashia mgusa. Akamua kainama hapo hivyo. Ajifiche hapa hivyo? Hapana, hapo amejificha, alikuwa ameinama tu hapo hivyo. Mimi nikasirisha sana. Usikue hivyo. Umejua tu umenishtua. Umeshtuka juu ya nini?
Umenishtua. Unajua ni kitendo mbaya unafanya. Hapana, sijisikia. Kama unashtuka unajua ni kitu kinaendelea. Hapana, umenishtua, tunashangaa kwani kunaenda aje leo. Ah, mimi nakwambia naenda kuchukua certificate, tunapata mtu amejificha. Hapana. Labda umeficha wengine basi. Sijaficha, si mara ya kwanza. Angalia basi. Hii si tabia imeanza leo kwa. Angalia basi. Siwezi angalia jua yuko, lakini hii si tabia leo. Tajieleza aje. Hiyo imeisha. Iishi aje. Kama nimekosa, unajua bibi na bwana, kama kuna neno imeenda vibaya, tunakaa chini, tunatengeneza. Mimi najaribu kujitetea, wewe umekataa. Umekataa kunielewa kama mimi mke wako. Sasa mimi nakupa kila kitu, mbona uniambie ukweli? Sasa hiyo yote imeisha. Tulia. Lakini inaniuma. Ni mara ya kwanza amekuja ama ni mara ya kwanza. Ushemleta tena? Sijai. Sijai. Nimetosha. Acha basi niende nioge. Sawa. Ama kwa heri. Tutaenda huko, nilikuwa nasikia tumealikwa na ile harusi ya baba Makena hapo na mama Makena. Sawa, tunaenda. Lakini sasa hii tutapata masaa. Acha tujitayarishe tuondoke tukiwa safi. Sawa basi. Ina record. Na ulisa nini mbaya kwani mnafurugana? Ni huyu bibi yangu. Ana maneno mengine yaeleweke. Ujue shida ni nini inaendelea. Mnavurugana, amani hakuna. Amani yeye ndiye aliyeti amani. Kama ni bibi bwana. Nimekuwa na best yangu. Amekuja hapa hivi tukua, yani kwa vile story, unajua napenda, unajua tukawaida wanawake tunapenda story. Sasa mimi nakuwa na rafiki, na huyo rafiki sitaki kusema kwa sababu huyo anaweza nishika tai tena kwanza hapa hivi vita. Sasa harakati ya kuongea nikasikia mzee anapisha mlango. Sasa nikasema nitafanya aje, na akimpata hapa hivi utakuwa ba. Sasa akaamua akakuja kuinama hapo mwenye amekuwa hapa hivi akakuja hapo hivyo. Sasa huyu kutoka huko saa anaanza kunipeleka peleka haraka. Kwenda hivi anampata hapo hivyo. Sasa ni maana yake nisikia kelele kwa hivyo na hivi. Hapo ni kumaanisha hakuna kuvurugana inaendelea. Hapa hakuna maneno mbaya. Ni kusikizana tu. Naona fans wataendelea kusubscribe kwa Chamani Family TV. Naona ni majirani na wana mbaya. Tawachia hapo. Sawa. Asante jirani. Sawa. Asante sana, tumeshukuru. Sawa.